tunaungana na dunia nzima kuadhimisha siku ya mazingira duniani ambaye ni tarehe 5 mwezi wa 6, na kitaifa yanafanyika Dodoma, na mgeni rasmi ni makamu wa rais. Kwetu sisi kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaungana nao kufanya hapa, na kama tunavyokumbuka maadhimisho haya ni agizo na ni tamko la shirika la mazingira duniani, na yameanza kuadhimishwa rasmi toka mwaka 1972, na sisi kama Tanzania tumekuwa wadau muhimu wa maadhimisho haya, na kwa nchi yetu na rais wetu amekuwa champion wa maadhimisho haya na amekuwa champion wa mazingira. Naomba tumpigie makofi mengi. Leo hii ni siku muhimu sana inayotukutanisha sote wadau kwa pamoja kufanya tafakuri ya pamoja ya kuhifadhi mazingira yetu kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Hivi leo ni siku ya tafakuri. Nitumie nafasi hii kuomba waandaaji wengine siku zijazo tuwe tuna makongamano na midahalo ambayo tutapata nafasi ya viongozi wetu kukaa kujadili badala ya kukaa na kusikiliza hotuba peke yake, ili wadau wengine waweze kushirikiana na viongozi wao kujadili na kufanya tafakuri ya mwaka mmoja wa mazingira. Mkoa wetu wa Dar es Salaam umeendelea kuwa bora na msafi na mmeendelea kutunza mazingira ni kwa sababu ya usimamizi wenu. Naomba mjipigie makofi mengi sana. Mmefanya kazi kubwa kwenye halmashauri zenu, mmefanya kazi kubwa kusimamia mazingira. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa kazi ambayo mmeifanya. Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza ndugu zetu wa TFS na NEMKI ambao wamekuwa wadau muhimu sana wa mazingira. Nilitamani halmashauri zetu kwa kushirikiana na taasisi za udhibiti kwenda kusimamia sheria. Uzuri kwenye taifa letu kuna sheria nyingi kila mahala, wala hakuna haja ya kutunga sheria mpya zaidi ya kuwapa NEMKI meno, lakini sheria zipo. Ni wasihi na kuwaomba twendeni tukasimamie sheria. Rasmi na mimi nitambue tunapoadhimisha siku hii kimkoa, niseme kwamba maendeleo yote hayapishani na utunzaji wa mazingira katika maeneo yetu tunayoishi. Na ikiwa kama meya wa jiji la Dar es Salaam, napenda kusisitiza kuwa maendeleo ya ukweli hayawezi kutenganishwa na uhifadhi wa mazingira. Jiji safi lenye miti, jiji lenye mifumo bora ya usimamizi wa taka na mazingira salama ndio msingi wa afya, uchumi na ustawi wa wananchi wetu. Sasa basi, ndugu mgeni rasmi, na leo na mimi nitoe wito kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam, lakini kwa niaba ya mamea wenzangu wote katika halmashauri na manispaa wanazotokea, wito wangu kwa wananchi, tuache tabia zinazochafua mazingira, lakini pia tushiriki katika usafi wa maeneo yetu, tupande miti, tulinde vyanzo vya maji na tuwe mabalozi wa mazingira popote tulipo. Kwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, tunaendelea kutekeleza majukumu yetu ya uhifadhi wa rasilimali misitu na mazingira ambazo ni misitu na nyuki pamoja. Sambamba na shughuli hizo, TFS pia inaendelea kusimamia shughuli za upandaji miti kwa njia moja ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi ili kuzuia mmomonyoko wa ardhi na kuboresha vyanzo vya maji na kuongeza uoto wa asili. Katika kutekeleza majukumu hayo, kila wilaya huwa tunazalisha miche ya miti ambayo ipo katika vitalu vyake, na miche hiyo hutolewa kwa wananchi kwa ajili ya kuotesha katika maeneo yao. Wananchi na taasisi mbalimbali pia wanaruhusiwa kuja kuchukua, na of course tumefanya hilo zoezi hilo, tumelifanya vizuri sana mwaka huu. Wananchi wengi wamejitokeza na taasisi zimechukua miti mingi sana.
kwa ajili ya kuotesha na kukabiliana na hizo shughuli za na uharibifu wa mazingira. Kwa niaba ya kamishna wa hifadhi wa misitu Profesa Dos Santos Silayo, tunatoa wito kwa wananchi wote kutumia fursa hii kwa kupanda miti na kutunza hadi ikue, kwani miti ni kuwekeza katika maisha bora ya baadaye. La kutunza jani nana anahitajika mazingira sana la swala linafamika, tukiyatunza vizuri hapa tapofaidi, japo wengi tuyatunzi tunaishia kuyaribu. Sawa, mazingira ni dawa ya kututibu, tukata sana miti nini kinatusibu, tutupa sana taka chajabu tena taibu, wapi tuelekea? Lo swali mimi sina jibu, kwa karibu na jaribu siharibu nipate jibu, najua jana leo nasikiza hemsogea karibu, kutunza mazingira lo swala nasisitiza tena moyoni mwenzenu linaniumiza, tunafeli wapi maisha yetu kutuliza? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Mimi Didiwani ninasema hivi, tutunze mazingira yetu. Namwona Sheta, namwona mkuu wa wilaya, hapo vipi?